Ima Keith, Mwas, karibu sana. Ndio nasema wakati unaweza change, lakini naye Mungu ni yule yule today, tomorrow and forever, because he is the living God. So that is the God I serve. Huyo ndiye Mungu mimi napenda sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeshukuru sana kukuwa na nyinyi, nimeshukuru sana kuwaona. Tunajua usiku tuseme ni Mungu, kuona siku ingine tuseme ni Mungu. Kunakuwa na mambo mingi usiku, kunakuwa na fivo, magonjwa na spirit mingi sana. But we thank God that today we are able to say God is good. So Bwana wabariki sana, tushukuru huyo Mungu mwenye ametulinda usiku yote, mwenye amekuwa nasi. Imani Jogona, may God bless you. Mungu mwenye ametulinda na mwenye atatulinda the whole of today, because he is good God, we trust in him. May God bless you so much. Kwa hivyo tumpende huyu Mungu asubuhi ya leo. Tumpe sifa zetu sote na hallelujah, belong to him. Tunajua naye Mungu ni Mungu. Unajua he does not change. Martin Wawa boy, may God bless you so much. Watu munakana mtu, munaona huyo mtu amechange. Pengine alikuwa nakupenda sana. Alikuwa nakupenda sana. Lakini inafika mahali naye unaona ameanza kugeuka. Pengine alikuwa rafiki yako sana, alafu tena unaanza kuona ameanza kukua adui yako. Mulikuwa mnapendana sana. But let me tell you this good morning, there is one friend who will never change. Hey, kama wakati umeishiwa, wakati hauna anything, unaona watu wanaanza kukugeuka na wanaanza kukua sio mafriend wako tena. But let me tell you this good morning, there is this God. Ukigojeka, atakuwa pamoja na wewe. Watu akikuashiria, the Lord will never leave you. He is good God. Mwenye anakupenda. Alikuumba. Sababu naye ni Mungu wetu. That is the Lord that I'm introducing this good morning, who changes not. He is the living God we serve. Kwa hivyo asubuhi ya leo, tumpende huyu Mungu. Tumpende na mioyo yetu yote, na tumpende with our wealth. Juu kama unapenda Mungu, utampenda na kile uko nacho. Na akikuamuru to do something, do, because naye Mungu tulisema maisha yenye tunalive ni kidogo sana. Let's see. Si munaona kuna watu wakubwa wakubwa, ma president, watu wenye wako na pesa miki. We believe presidents are the ones who has got more money. Much money. May God bless you. Lakini, mumewahi sikia hata wenye wako na magari mingi, wenye wako na maguo mingi. Hatimi sijai sikia mtu mwenye alizikwa na pesa yake ndio aende akazitumie bere. Let me tell you, maisha ya huku duniani ni kidogo sana. So praise the Lord with your wealth. Tukusa Mungu na kenya amekupea, sababu naye Mungu ni Mungu wa wakati mwingine. AV Mora, may God bless you, Mother Ihato from Germany. Barikiwa sana. Tukusa Mungu. Usilige juu Mungu amekusaidia na akakupea. Lakini kuna kitu moja mimi najua na mimi naelewa. Ati Mungu akikubariki anakuaga amekufanyia hivyo because he want you to share with them wenye hawana. Tuseme kwa mfano, Mungu amekusaidia, amekupatia magari 10. Let me tell you, with 10 cars, wakati wa kuondoka, hakuna gari mbili utaigia, ama those 10, utaigia tu gari moja.
Uko na vitanda mingi na uko na manyumba mengi. Let me tell you, umebarikika na hayo yote. Lakini wakati wa kulala, unalala rumu moja, kitanda ni moja. Hallelujah, every morning, hallelujah, injili iendelee. Na itaendelea kabisa. Kwa hivyo, kila kitu naonaga, Mungu anakupeaga na kwa kujua ni kwa nini anakupea. Kwa hivyo, may God bless you. May God open our eyes. May God open our minds. Tuweze kuelewa na tuweze kujua vile Mungu anataka. Na ni kwa nini. Na kutoka today, unauliza Mungu, yes, umenibariki. Unataka nini, nifanya nini. Ndio naye Mungu aendelee na asidi kukubariki na kukuinua. Sababu naye ni Mungu. Ubarikiwe sana watu wa Mungu. Muinuliwe sana na tufunguliwe maiti zetu tukaweza kuelewa na kujua Mungu kuliko bere. Sababu naye Mungu anatupenda sana. So may God bless you so much kwa kukuja ndio msikie neno la Bwana. Na I know and I trust today God has a good akona mpango wa kila mtu ya asubuhi ya leo. That's why anatuprepare spiritually. Anatupatia spiritually kitu. Dio sasa na ya Mungu atupatie tukule. Bwana wabariki sana. Na ninaona Mungu akinikumbusha ako kwa kazi. Our God is at work. Ati Mungu ameanza ku restore. God is restoring marriages. He is talking about restoring. Hallelujah. We mama uko hapo unalia. We mama uko hapo. Wenye wamenituma maobi. Let me tell you good news today. God is restoring your marriages. Na Mungu akirestore. Ete will never ever break again. Because he have said. Uyo naye Mungu tumuishie. Kwa hivyo mama uko hapo. Mzee uko hapo. Anza kushukuru. Start celebrating the living God. Because Mungu anatembelea watu wake asubuhi ya leo. Mungu akona mambo makuu yenye anafanya asubuhi ya leo. Wenye wamegojeka. Mungu, the healing of God. Mungu anawatembelea na mkono wake wa nguvu. Sababu naye ni Mungu. Kuna kitu moja tutakemea asubuhi ya leo. Caroline Nyodi, Bwana akubariki sana. Purity Kamau, may God bless you so much. Kuna kitu moja tulikuwa tunaongea na mama mwingine jana. Na nimekumbuka hiyo kitu, sikuikumbuka usiku. But I have remembered this time. Ati tunajua tunasema ushai huko na huko ni ukweli huko. Madam is asking me you a question. Ikivika ni breakages of marriage. Let me ask you. Kwani wazee wetu wanarogagwa tu kuenda kwa wake wengine? Hiyo ni question yenye tulikuwa tunajiuliza jana. Yes, hata kama kuna uchawi mwingine. Kwani hiyo uchawi haikuji mkae na mume wako, mkae na mke wako, mufilisike museme kwani hapa Shetani ameingilia mali zetu, lakini mko pamoja. Kusikuwa ati ushawi ikiingia, inaingiaga tu kwa mwanaume, ndio aende kwa mwanamke mwingine. Anza kudharau. May God forbid in Jesus name. Na hiyo ushawi kama iko, Bwana nimeikemea katika jina la Yesu. I destroy it with the blood of Jesus. Na watu wa Mungu hawatalia tena. Now let me tell you something good. Kenye iko kwa roho yako, ndio unakuwa tested. Shetani anajua, kenye unapenda sana anajua. Wacha nikwambie kama wewe, nikupenda unapendaga hayo mapenzi. Haya Mungu atakule, naye shetani atakuletea. Hiyo unapenda sana. Kwa hivyo sometimes tunakujaga kusema mtu amerogwa. Kumbe sio kurogwa, ni kenye ilikuwa kwa roho yake. Mungu anakuletea, shetani anakuletea hiyo napenda sana. Sababu hata yeye anajua.
Shetani ndio dhobito nikiarehaga igerio mbere yakwa ngũkirĩrĩria ndaririkana ngai nowe ũkareanĩria ningĩ nowe ũkareha mũndũ mũcara wa wĩra ũrĩa arutaga ona gũtuĩka nĩ tuonagwo tũtarĩ kĩene mbere ya thĩ Daudi akĩaria na thaburi ngai nowe ũkareanĩria yes shetani anajua wepesi wetu najua wepesi wetu ndiye anatuletea those temptations akijua wepesi wako ni kuiba atakuletea njia mzuri sana ya kuinvest vitu hata anakuonyesha mahali unafanya kazi don't be honest hata wawesi wakajua shukua hii hata wajui anakuambia hivyo wakati nilikuwa nafulia watu nilikuwa nakutana na pesa kwa mifuko ya watu sababu naye shetani alikuwa akijua Virginia ako na shida ya pesa kwa hivyo pesa angefanya wale watu wasahau hata pengine ni kupimwa hata pengine sio kupimwa wamesahau juu naye shetani anajua ndio ninaigia na anajua hata nyumba sijalipa but let me tell you it is good to be honest it is good to be honest ndio watu wasisebe umerogwa kwani unarogwa tu pale uende kuharibu nyumba za wenyewe kwani huyo mshawi ni mgani huyo ashindwe katika jina la Yesu this good morning kwa hivyo hata wakati mwingine nigeenda kupelekea ule mwenye nilikuwa nafulia nguo ananiambia enda nazo enda na hiyo pesa wakati nilikuwa nashika hiyo pesa kitu ya kwanza nilikuwa naenda nauliza Mungu kama nigeiba hii pesa ungeniadikia makosa na kwa nini niibe na hiyo pesa hata nimeabiwa ndio unasikia Mungu akituuliza vitu tu mali tu ni zako Mungu atakupanulia kwa hivyo mahali unafanya kazi that will be our topic jioni sababu Mungu ametukumbusha hiyo ndio itakuwa topic ya jioni kukuwa honest kukuwa faithful wherever you are working. May God bless you so much. Naye Mungu hatutakuwa tunajipangia topics, but Mungu atakuwa anatupatia. Sababu naye Mungu anatupenda. Na sisi tunatamani to be led by the Holy Spirit. Sababu yeye ndiye anajua kenye tunalaka. Sisi hata tukipanga matopic, pengine tunapanga out of what vile Mungu angetaka tusome lakini Mungu ndiye anajua mioyo zetu na ndiye anajua kenye tunahitajika kwa hivyo ametupatia topic ya jioni may God bless you so much sababu naye Mungu ni Mungu kwa hivyo tutaenda mbele za Bwana ndio tuitishe a good start hata ending sababu naye Mungu ndiye anatuongoza na tukifanya hayo najua Mungu atatuwezesha na atatupatia kenye tunahitaji sababu yeye ndiye anajua tulisema yeye ndiye anajua kama tumekula mchele sana yeye ndiye anajua kama ugali imebo atupatie kama ugali imebo atupatie githeri sasa na nyama hata mifupa najua tutakula sasa because our God is good God. He has a good plan for each and every person because he is the living Jehovah. May God bless you so much sababu naye Mungu anatupenda. Israeli maigwate ndoguthie nao. Nemarerira na kiaginya gukiaga. Hono mwewe kerire madaga maku egemia. Haiga me sume mone mone oria weka nao. Hodo wa gotua ni ate we amwe na idwe. Hodo wa gotua ni ate we amwe na idwe. Ide tori rio gitwara na idwe mwadi.
Toi tu es que ta doua mora me coranite. Kole a doua liade ma tura ga okode. Hallelujah. Na semaga nikiimba wimbo ujue iko na message, unaenda unatafuta hiyo wimbo, unanunua na unaendelea nayo, sababu naye Mungu ni Mungu. Wakati Israeli walisikia walisikia ati Mungu hatapelekana na wao, walilia sana. Walilia sana, juu walijua, hawezi enda, hawezi do anything without our God. My sister Caroline Nyauti, mother, purity, Martin Wawa boy, may God bless you so much. Washa tujue, tukwe kama wana wa Israeli. Tufanya mapensi yale Mungu anataka kisema, to be honest, let us be honest. Sasa babu sasa walijua Mungu akisema ataperekana na wao, wataagamia na adui wao watakuwa na njia mzuri ya kuwaingilia. Na ndio sasa walisidi kuambia Mungu, sasa kitu moja tu tutatufanyia ndio tujue kweli uko pamoja na sisi. Sababu naye Mungu alikumbushwa na Musa. Ni kama vile inafika mahali tunakumbusha Mungu. Tunamulilia juu ya watoto wetu. Tunamulilia juu ya mama zetu na baba zetu. Musa gekolirika ni ya Israeli. Neruarorele ruadwa kwale wethureire. Jehovah waigira ni ugutwara naho. Atena ni ugatuma monio uloko. Hallelujah. Musa alimukumbusha. Alimukumbusha ya kwamba hawa wana wa Israeli ni watu wako. Wale uliteua na ukawatoa kwa ile landi ya Israeli, kwenye walikuwa wameumizwa, kilio chao kilikufikia Jehova, na ukawatoa na ukasema utakuwa Mungu wao na watakuwa watoto wako. Alimkumbusha na ya Mungu akakumbuka, lakini wana wa Israeli walimuuliza, kama ni ishara gani utatuonyesha ya kuwa utaperekana pamoja nasi? Na ndio wakasema ni ututenganishe na watu wa dunia, tukue kama watu wateule. This is our prayer today. Hodo agotua ni atewe amwe na idwe. Gide tolele ake twala na idwe vava. Totwe keta doa mora mekoranete. Kole adwa liade matura gago kode. Yes, that is our prayer today. Mungu atuteganishe na Mungu atufanye kama watakatifu tukiwa mashoni ma Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. So may God bless you so much. Washa tuwabe diyo tusikie naye Mungu today ametuwekea nini, sababu anatupenda. Let the blame, the power of the Lord comes down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens comes down. May the power of the Lord comes down. May the presence of the Lord comes down. Amen. May the presence of the Lord comes down. May the presence of the Lord from heavens comes down.
May the presence of the Lord come down. Hakini ita, nita itika. Hakini ita, nita itika. Hakini ita, nita itika. Nita fanya. Kasi ya Bwana nitavali bakuri na Jehova Mungu katika jina la Yesu kituita Jehova ukitutatua na watu wako Baba tutaobey your voice Jehova this good morning sababu wewe ni Mungu pamoja na watu wako Baba. You are the Lord today, tomorrow, and forever. You are Father Mega in our lives, O God. We are here, my God, here we are, my Jehovah. Send us all a peace, send me to your people, God Almighty. Oh, Lord, my little God. Send me wherever you want to send me, God Almighty. Here I am, my Father, use me, O God. Thank you, King of Glory. Because of them that are listening the word of today, God. I know, my God, I thank you because of the gift of life, O Jehovah. Bless them this good morning, O God. Be with them, O God. Cover them with your blood, King of Glory. O my God, fulfill their desires according to your will, O God. Because you are good, God Almighty. This good morning, there is something good you have, my God, remind that you are people, Jehovah, that you are restoring marriages, oh God. That's why I humble myself not to your hand, oh God, because you have heard the cry of our children, sorry. Thank you, King of Colorado, because you are the starter of the marriages, oh God. Thank you because of your promise, because I know it is yes, oh God. That's why I praise your holy name. We give you all the praises because of what you are doing, oh God. Take control, my God. My shayetu ikoma mikononi mwako, my Jehovah. Our business is on your hand, oh God. And let it tell it to us to your people, King of Glory. I worship you because I have heard, my God, the way you are opening new businesses to your people, Jehovah. Thank you because of the good testimonies I'm hearing, oh God. Even I'm waiting for testimonies for the people, for the women, oh God. That our God cried, yes, good morning, that they need babies, oh God. I'm waiting because you are good, God Almighty. Thank you, King of Glory, because of that they want to marry and to marry to Jehovah. This good morning, may you unite them because you are good, God Almighty. I worship you today, God. Thank you because of that them are in hospitals, oh God. Them that are in prisons, oh Jehovah. Them that are suffering, oh God. They do not be so, Jehovah. My God and my Savior. Tabele awatu wakona jia ya guvu sana sababu wani Mungu. Kuna wegine wakona malonzo, oh God. They are crying unto you, be. My God, our prayer this good morning. May you open your doors to them. Oh, the edge of blessings, oh God. May bless your people, oh God, so that they can be able to pay their own so good money because you are good, God Almighty. I worship you today, God. I thank you because of everything, God. Almighty, take control in our lives, oh God. Help us, oh my God, to honor you with our wealth, oh God. To honor you, my God, with our properties, oh Redeemer. So that, my Jehovah, you can enlarge more and more our territories. Because you blessed Jabesu. My God, you enlarge his territory, oh God. Even today, I
declare this good morning that your people is going to honor you, God, so that you can enlarge their territories, oh God, so that, my God, their gladness may overflow. Sababu ene mugu mugu, you deserve our blessings, oh God. Thank you this good morning. We worship you. We thank you. And we honor your holy name in Jesus' name. Amen. Amen. May God bless you so much. May God bless you. Sababu naye ni Mungu. May God bless you. Mungu awabariki sana this good morning. He is good God. Joan Molana Kuona Margaret Kung, my mother, may God bless you. Teresa Dobe, mumebarikiwa sana. Kubarikiwa ni wenye wanamtumaini ya Mungu. Wenye wanabarikiwa ni wale wanapenda neno lake. Wenye kubarikiwa ni wenye wanapenda wanyonge. Wenye kubarikiwa ni wale wanaangalia widows, wale wana breast widows, wenye hawaumizi widows. Those are the people who are blessed. Wenye kubarikiwa ni wenye wanajua others. You take care of others. You take care of street boys and girls. You nasimama na wenye hawana hope. Wao ndio Mungu asubuhi ya leo anawabariki asubuhi. Kwa hivyo sio wenye wanaangalia tu mambo zao na familia yao, ni wenye wanaangalia mambo yengine from another. Wenye wanaangalia familia zingine, unakaa ukijua ya kwamba hii familia haijiwezi, hii familia iko na shida ina hii, lakini unasimama na hao watu. Unasikia kuna mahali watu wanaandikishwa, na unakumbuka ya kwamba kuna familia fulani hawana uwezo, but kuna mtoto kwa hiyo nyumba anaweza fanya kazi na ainue hiyo familia. Watu wa Mungu, let us be, let us have that mercy. Wacha tuonie watu huruma. Tushikirie watu. Sababu hata kama utamuandikisha wewe utafanya hiyo kazi. Lakini wherever there is opportunity, hangalia wenye hawajiwezi, inua hao watu. Utakuwa wakubarikiwa na Mungu. Hata kama hao watu wataenda wasahau. Let me tell you one thing, Mungu hatawaisahau. Kwa hivyo hata wakati unasaidia mtu, usimsaidie ndio kesho akutendee mema ama kesho akurecognize. Do it and leave it to God, because nakwambia ya Mungu aliona tu hata before you do that, kwa hata before umfanyia hiyo mambo, Mungu aliona wakati tu ulikusudi ati nataka kufanyia huyu hivi na hivi, naye Mungu alikuona na Mungu alikubariki. Kwa hivyo tuinuane watu wa Mungu. Tushikane mkono, tuangalie watu wa wana wa Israeli. Wakati walikuwa na Moses, watu wangu nakwambia,